lazima nitafute kanisa juu. Wewe umeitafuta? Bako umeipata? Umeiona ni ile unaonanga kwa YouTube? Nimeona ni hii. Alafu sasa lete uniambie. Mimi shida yako ni gani? Naona mimi sina mtoto. Na kuna maspiriti kwa saa asubuhi walikuja. Walikuja jana asubuhi. Na ninaamkanga nilikuwa nimechoka. Na kwenye ndoto uliona uko na mimba? Kuna wakati hata tumbo yangu inafuraga alafu hiyo kitu inadisappear na shida. Hata watu wananiuli. Kama mimi Okay. Uko na boyfriend? Yule mtu tuko naye tumekaa naye miaka 3 na kila wakati tunakosananga. Bila mlikuwa na yeye mwembamba hivi mrefu? Wa kwanza. Huyo tuliwachana naye ndio unajua nilikuwa msichana mdogo hiyo time tulijuana. Wakati tulijuana na yeye tukakaa karibu miaka 7-8 nikamgundua si mtu mzuri, nikamwambia sitaki mambo yake, mtu akae na maisha yake. Si akaniambia nawe utasurura, hutawahi pata mtu. Mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Out. Wewe mwanaume, ondoka. Ondoka. Lose the spirit. Lose the body. In Jesus name. Anaitwa nani huyo mwanaume? Alikuwa anaitwa David Mwangi. Sasa David, sema David Mwangi. David Mwangi. Kutoka leo. Nimejitenganisha na madhabahu ya kigono na ya usherati na ya uchawi ya uganga ulinionishia. Kutoka sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nitamtumikia Mungu. Niko huru. Niko huru. Niko huru. Niko huru. Out.